Kwa majina naitwa Stanislaus Haruni Nyongo, ni mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki na ni mkazi wa kata hii ya hapa Sola. Vile vile mimi ni naibu waziri ofisi ya rais na shughulikia masuala ya mipango na uwekezaji. Leo nimepata nafasi ya kuja kujiandikisha katika kituo cha kujiandikisha kupiga kura katika uchaguzi wa tarehe 27 Novemba, uchaguzi wa serikali za mitaa na vitongoji na serikali za vijiji, ambapo kwa kweli leo tumepata fursa, nimekuja kujiandikisha. Na ninachoshukuru ni kwamba kazi ya kujiandikisha kumbe sio kubwa, ni kazi ndogo, haikuchukui muda mrefu, ni kazi ya dakika moja au mbili, unajiandikisha jina lako na kusign, basi unaondoka na kuweza kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo mimi nichukue tu fursa hii kuwaomba wana Maswa wote, kata zote za Maswa au wilaya ya Maswa, wananchi wajitokeze, waende wakajiandikishe, wawe tayari kuchagua viongozi wao katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu. Kujiandikisha ni haki yako wewe Mtanzania, nenda kajiandikishe ili uweze kumchagua kiongozi unayemtaka. Usisubiri mtu mwingine akuchagulie kiongozi. Usipojishirikisha katika zoezi hili, maana yake wewe uko tayari kuchaguliwa kiongozi na mtu mwingine akuletee kiongozi. Kwa hiyo si haki. Tunaomba ujitokeze, baba, mama au vijana wote wenye umri wa kujiandikisha waliozidi miaka 18, basi wasogee katika kituo cha karibu, waende wakajiandikishe ili wawe tayari kwa ajili ya kupiga kura tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Baada ya kusema maneno hayo, nakushukuru sana, asante sana.